Makufuli wa sema kufuna sema safari za nje hakuna. Unakuja bungeni utaka safari za nje hakuna. Tegemea pesa zako wende nje. Tusianze kuleka mambo ambayo hayatakiwi kwenye muungano. Muungano tumeshaungana hivi mdaidio hivi. Sasa nyie mnataka nusu kwa nusu ndugu zangu. Itawezekana wapi? Haiwezekani ndugu yangu. Nusu kwa nusu haiwezekani. Nyie mko 4%, mtapata 4% ya kila kitu. Kwa hiyo ndugu ndivyo ndio tulia. Tulia ndugu Hatibu. Usipige kelele hapa kwamba nyie mnataka mabalozi wengi, sijui mabalozi wengi hapana. Mabalozi nchi yote tuna mabalozi 21. Mkipata kama naibu balozi shukuru Mungu. Tukikwambia ndugu Hatibu ulipie balozi umoja tu, utalipa nchi yako, utalipa balozi gharama mabalozi kule nje. Utalipa. Tulieni. Hatuwezi kwenda hivyo. Nasimama hapa unakaa unasema sisi tumepunjwa, hamkupunjwa kitu. Bado tumewasaidia. Mko bungeni hapa mmekuja mko 54. Mgejea kule Zanzibar mgeenea kwenye jimbo nyewe makafu. Mgeweza kuenea kule kwenu. Mgeenea kule jimboni. Tuambie tu sasa hivi nendeni kule mwende kule. Jambo lingine nazungumzia ndugu yangu amezungumza, mimi nilikuwa kwenye kamati ya PAC. Kuhusu mgonjwa aliyepelekwa Zanzibar, yule aliyepelekwa na serikali ya Zanzibar, mimi nakukanusha hapa. Nilikuwa mjumbe wa Public Account Committee. Yule aliyepelekwa na serikali ya Zanzibar na atahudumiwa serikali ya Zanzibar. Serikali ya Tanganyika ilisema ahudumiwe kule. Sasa leo anasema hizi. Mimi nafahamu. Nilikuwa mjumbe wa Public Account Committee, hizi hesabu zilikuja kwetu. Huyu bwana alipelekwa na serikali ya Zanzibar katibiwe kule. Wizara ya Afya sio ya muungano. Kwa hiyo hili deni ni ya serikali ya Zanzibar. Likadaiwe huko huko. Hatuwezi kulipa sisi. Ndugu zangu, tusiende papara habari kutaka zaidi vyeo au namna gani. Na si utadai vyeo. Rais anapanga mawaziri kutokana na jinsi anavyotaka yeye. Huwezi kumlazimisha awapee Zanzibar mawaziri 10-15. Nyie kwanza mna mawaziri zaidi ya 20 kule kwenu. Mna wabunge kule kwenu hawatoshi. Halafu kitu kingine ndugu zangu, nizunga mara nyingi hapa. Wizara ambazo sio za muungano, wewe mnakwenda kule mnatungoja nje. Tunabaki peke yetu hapa. Tukimaliza za muungano ndio tunawaita mnaingia ndani. Haiwezekani wizara ya kilimo hiyo kujengea wizara ya kilimo inakuhusu. Wizara ya maji inakuhusu. Wewe mnachagua wizara za kuchangia kuanzia sasa. Changia wizara inakuhusu basi. Wizara zingine tuwacheni wenyewe. Asante sana mwenyekiti. Tunahamia upande wa mawaziri. Namkaribisha naibu waziri.